Wanaume wako na pesa ni stress. Hata sijui mbona nilijingisha kwa hii nguri. Mi wacha ni kuambie. BMW niko nayo nimepaka hapa amenipatia. Ni sawa amenipatia but hii inampea authority ya kunicheza. Inampea iPhone 14 Pro Max nyali ni baia. Ndiyo mademo ananitextia ati come to me as a woman. Leave my man. Mimi, mi nimechoka tu kukua frustrated. All in the name of love. As in, money is not everything, bestie. Wacha nikuambie kama hauko happy. Mi, ata, very true. Unajua nini? I yearn for humble beginnings. Mamseka wewe. Hey! Uko tu, ndo unanza life. Ata una stress ya pesa. Pesa na kusumbua kweli. Unanza humble beginnings. Hey, humble beginnings. Mi ata ningejua tu. Kuna mtu anapata kwa ni ngali. Hey, boss, msaidiaje wewe? Where is Chris, my baby? Nani? Where is Chris? Chris mgani, sure. Besty, my mom. Besty, my mom. You came all this way for me. For a minute. Ah, boss. Boss. This man. Quando eu bago.